mwanamke mkubwa. Kuna nini sasa hivi? Halo? Eh, safi. Mtoto anaumwa? Mtoto anaumwa, simpeleke tu hospitali mke wangu? Kwa sababu mimi ni gari nimeliacha nyumbani, mafuta yapo, chemeji yako Nasiri yupo hapo, unaweza kumgongea apeleke hospitali. Mpaka nije mimi? Sasa hata kijamii si yale yale tu. Tutamchukua mgonjwa, tutampeleka hospitali. Kufika hospitali pale, daktari atamchukua, ataingia naye chumbani, sisi tunamwambia tusubiri nje. Sasa bora tunimalizie tu zamu yangu. Amezimia? Kasimia. Basi kama kazimia, fanya kitu kimoja. Chukua maji kwenye friji, mwagie kichwani, akizindimka mtampeleka hospitali.